Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amekubali rasmi uteuzi wa kuwania urais kwa tiketi ya chama cha Republican katika mkutano mkuu uliotawaliwa zaidi na jaribio la mauaji dhidi yake. Katika hotuba yake ya dakika 90, Trump ametoa ahadi kemkem kwa wapiga kura wake, ikiwa ni pamoja na kumaliza migogoro ya kimataifa, kutekeleza operesheni kubwa zaidi ya kuwatimua wahamiaji katika historia ya Marekani. But to achieve this future, we must first rescue our nation from failed and even incompetent leadership. We have totally incompetent leadership. This will be the most important election in the history of our country. Hotuba ya Trump ya kukubali uteuzi imeashiria kukamilika kwa mkutano mkuu wa kitaifa wa chama cha Republican ambao ulifanyika kwa siku 4. Akijivunia mafanikio ya kuaminiwa pakubwa na wakereketu wa chama hicho, Trump ameshuhudia akiimarisha kwenye uchunguzi wa maoni ya umma tangu mdahalo wa Rais Joe Biden uliofanyika mwezi uliopita. Kwenye mdahalo huo, Biden alipwaya, na tangu wakati huo anakabiliwa na shinikizo kubwa la kumtaka aachie ngazi. Wakati Trump anazidi kujiamini kurejea kwa njia ya kushangaza katika ikulu ya White House licha ya matatizo mengi ya kisheria na mashtaka mawili yaliyogubika muhula wake wa kwanza, Rais Joe Biden anakabiliwa na anguko kubwa la umaarufu wake na wasiwasi wa chama chake kuhusu afya yake. Trump mwenyewe alidhoofika baada ya kushindwa kwake katika uchaguzi wa mwaka 2020 na ghasia zilizofanywa na wafuasi wake dhidi ya majengo ya bunge, lakini ametumia muda mrefu wa miaka 4 iliyopita kuunda upya siasa za Republican. Akiweka wafuasi waaminifu, akiwemo mke wa mtoto wake Lara Trump, katika uongozi wa kamati ya taifa ya chama cha Republican, tajiri huyo kimsingi amezima upinzani wowote ndani ya chama. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Njiro.